تمصلي كريما تاج العروس يشيما محمد نور جيما لا صحابة نويما محمد نور جيما لا صحابة نويما أروسني سنة جيما kitendo cha watu wema ukae daima kwa mapenzi yalo mema arusi ni sunna njema kitendo cha watu wema ukae kwa mapenzi yalo mema na mpende mke wako mlezi wa wana wako yeye ni rafiki yako mtunga nyumba mzima ukija nyumba nadhifu mkweli muaminifu mzuri aso khalifu mteshi mwenye heshima hondo hamu yako ukiwa na maudhiko tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima tumsali kerima tajal arusiha shima tumsali kerima si hashima tum sali karima ta jalarusi hashima muhammadun nurun jema la sahaba nawema muhammadun nurun jema sahaba nawema mtume ametwambia mbora wenu sikia ni mwenye njema tabia kwa mke weni rahima mtume ametwambia mbora wenu sikia ni mwenye njema tabia kwa mke weni rahima mtu asopenda ndoa ni shari hana murua dini ameipotoa na mtu huyo si mwema nikaha ni kutungana watu wakitangamana kwa uzuri kuungana na misada ilo mema twalombe atangamana twalombe atangamano le mali wezuri.
وباركنا نعمات صلي كريمتك.